unaweza kuwa uko na cervical cancer. Haya, au prostate cancer. Kitu ingine, unaweza kuwa uko na kitu ingine, unaweza kuwa uko na nini? So kujua kama hizi magonjwa zote zenye uko nazo tutaenda kupima na ile ambayo itapatikana tutatibu. Sasa sawa? So tafadhali hii tabia nisione tena. Sasa itarudia tena, unashika huyu na huyu alikwambia ni client wetu. Unamkataza namna gani? Sawa, nitawaruhusu muende na mtumie madawa kulingana na maagizo ya daktari. Sasa sawa? Na hii tabia muache kabisa because itaharibu maisha yenu kiafya. Tumeelewana? So mnaweza enda mkapimwe alafu nitawaandikia dawa baadaye. Daktari pia upewe dawa. Huyu ashachukua zake. Nionje mara ya pili na wallahi lazima nionje mara ya pili.